Naam, karibu sana kunasikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV, ikiwa ni saa 9 saa za Afrika Kati, 10 majira Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako the one and only town DJP Baba la Baba, mzee wa Ngwasuma. Karibu sana kwa matangazo yetu ya jioni hii ya leo, na ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu kila wakati. Katika yale ambayo tutakwenda kuyajadili kwa jioni hii ni kutokana na yote ambayo uko unazidi kuyasikia na mengine ambayo pia hujayasikia. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Disemba hiyo wamefanikiwa kuweza kuwakamata mateka magaidi wa M23 160 uko upande wa Walikale jimboni Kivu ya Kaskazini, na pia tutazungumzia huko jimboni Kivu ya Kaskazini ndani ya tarafa ya Masisi. FARDC wamefanikiwa kuweza kukamata eneo la Katoi ambako hapo zamani ilikuwa mikononi mwa magaidi wa M23, na tutakazia pia kulingana na hali yenye iko nazidi kuendelea kwenye uwanja wa vita maeneo ya Kigongo, Katongo na kuendelea, na pia bila kusahau baraza la Umoja wa Afrika limeweza kuzungumzia hali ya usalama mashariki mwa Kongo, huku akitaka pande zote mbili kuweza kuheshimu mikataba ya Washington na Doha, bila kutaja kwamba Rwanda ndiyo iko inagrese Republique Democratique du Congo. Hii ina maana kwamba ndani ya ndani ya AU African Union huko AU African Union na EU European Union ya hivyo. Ninazungumzia hapa AU African Union, ya Afrika. Wengi ndani yake viongozi wa Umoja wa Afrika wanaonekana kushirikiana na utawala wa Kigali, huku wakitupilia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia usikose kutembelea Mwangaza TV ambako utakutana na matukio mengine yote ambayo yako yanazidi kulindima mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia Operation Saidia Mzalendo. Kumbuka kwamba iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii, tumia namba zetu ili uweze kuwa kwanza kunapata haya matangazo kila wakati. Ni kipindi cha habari na maelezo ambako unapata kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuanze na hii hapa. Kutokana na hali ya usalama ambayo iko inaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Baraza la Umoja wa Afrika limeweza kutaka pande zote mbili kuweza kuwekea manani mikataba ya Washington pamoja na ile ambayo imefanyika Doha, ili kuweza kuepusha mauaji pamoja na hasara pia za kiutu ambazo ziko zinazidi kuendelea mpaka sasa. Katika hii vita ya kuingia kwa M23 tarafani Uvira kumesababisha zaidi ya wakimbizi 50,000 kuweza kukimbia makazi yao na kujikuta katika hali ya ukimbizi nchini Burundi, huku wengi wakiteseka kwa hali ngumu ya maisha, na hali hiyo pia inapelekea Baraza la Umoja wa Afrika kutaka amani iweze kupatikana haraka iwezekanavyo. Lakini katika hayo yote ambayo waliweza kuzungumza, hawakutaja kwamba Rwanda ndiyo iko ina agrese Republique Democratique du Congo directly. Tutakuja kujadili hilo swala. Swala jingine hapa ni majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamefanikiwa kuweza kuwakamata mateka waasi 165 kutokana na ushawishi ambao uko unaendelea, nguvu pamoja na umahiri wa wazalendo pamoja na FARDC huko jimboni Kivu ya Kaskazini. Wanajeshi 165 wa M23 wameweza kujisalimisha hiyo Disemba ya 26 Disemba ya 26, 2025 eneo la Ntoto ndani ya guvernmenti ya Walowa Uroba tarafani Walikale jimboni Kivu ya Kaskazini. Hiyo ni kutokana na ripoti za kijeshi kutoka huko jimboni Kivu ya Kaskazini. Kuendelea kupunguka kwa M23 kutoka tarafani Walikale pia tarafani Masisi
inatokana na hali ya vipigo ambavyo viko vinazidi kuendelea dhidi ya M23, na hivyo kufanya wengi wao kuanza kuendelea kujisalimisha ili kuweza kuepukana na mkono wa moto. Hii sio mara ya kwanza kwa M23 kujisalimisha, licha kwamba wanajisalimisha kila kukicha, lakini kiukweli M23 wameweza kukusanya mataifa mengi na wako wanazidi kuongeza nguvu kila kukicha, huku wakiwalazimisha watu kuingia ndani ya jeshi, wakichukua wakongomani kuwalazimisha pia wanajeshi kutoka Rwanda, kutoka Uganda na nchi zingine, zaidi ya nchi 5 ambazo ziko zinasaidiana na M23, pia na Rwanda pamoja na Uganda. Tukichukua pia hili swala la huko Masisi tarafani Masisi jimboni Kivu ya Kaskazini, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC yamefanikiwa kuchukua eneo ya Katoi ambayo inapatikana huko Masisi, na hivyo kuweza kusababisha hasara kubwa kwa M23, huku wakiweza kuwadhibiti magaidi 28, pia silaha 12 zikiweza kukamatwa, na yote ni kutokana na hali ya mapigano iliyofanyika huko. Yaani ni hivi, maeneo ya Masisi ndani ya kitongoji cha Katoi, mapigano yalikuwa ni makali kati ya M23 na FARDC huko wakishirikiana na wazalendo. Katika mapigano hayo magaidi 28 waliweza kukamatwa, huku silaha 12 pia zikikamatwa kutoka kwa magaidi wa M23. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameweza kutangaza rasmi kuchukua kijiji cha Katoi kinachopatikana ndani ya groupment ya Masisi ndani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, na hayo yametokana na mapigano yaliyofanyika dhidi ya M23 pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huku wakishirikiana na wazalendo. Vyanzo kutoka ndani ya jeshi vinasema kwamba mapigano hayo ambayo yalichokozwa na magaidi wa M23 iliweza kuwapa ushindi FARDC, na hivyo kufanikiwa kuwakamata hao magaidi ambao walikamatwa. Licha ya kukamatwa kwa magaidi wa M23, lakini bado tu hali ya kiusalama inaendelea kuwa mbaya. Katika kipindi cha habari na maelezo unapata kutoka Baraka1 TV. Nafikiri umeelewa nini ambacho kiko kinaendelea hapa. Tuzungumzie kuhusiana na Umoja wa Afrika. Umoja wa Afrika wanatangaza kwamba tunataka amani iweze kurejea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunataka Kongo ipate amani, makundi yote mawili waheshimu mikataba ya Washington na Doha, lakini bila kutaja kwamba anayevuruga amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nani. Hii ina sura gani? Hii ina sura kwamba katika viongozi ambao wanafanya kazi ndani ya Baraza la Umoja wa Afrika, wako wanakula sahani moja na rais wa Rwanda Paul Kagame. Ni bora hata basi Umoja wa Ulaya wao wamejiprononce, licha kwamba maamuzi yanachelewa kukamatika na maamuzi yamekwisha kutolewa, lakini sasa kuyatimiza sasa ndio inakuwa na ugumu. Rwanda ilipewa mpaka ifike tarehe 1 za mwezi wa kwanza 2026, ndio hii kesho hapa wamekwisha kwamba washatoka RDC, ndio waliambiwa hivyo, lakini tarehe naona zinakaribia na bado hawajatoka. Lakini Umoja wa Afrika wao sasa hakuna hata chochote ambacho wako wanaongea cha maana, licha ya condamnation kutoka kwa Nations Unies, kutoka kwa Union Européenne. Baexpert wanasema kibarua ndio biko na tu agresi mesie benyewe ba Afrika tu tutashindwa kudenonce ile. Nchi za Afrika ziko zinashindwa kudenonce kwamba benye biko na tu agresi ni batu fulani. Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu na wao pia wanachangia kula marupurupu ambayo wako wanayapata kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hayo na mengine, kuna jumbe mbalimbali zenye kuwa na uzito mkubwa. Ningekupa nafasi hii pia uweze kuzisikiliza, alafu tuje tumalizane kuhusiana na yote ambayo kunasikia kupitia Baraka1 TV. Kwa hiyo ninakuja kuongea kwa ajili ya Wahutu. Hali yetu ya sisi Wahutu mara nyingi huwa inanishangaza sana, tunajisahau. Hii hali ya kujisahau, mwanaume hakuwaka na sahau kila mambo hivyo, hapana. Nakuja kuonyesha watu, naleta kama kioo kwa ajili ya viongozi
ambao wanaongoza katika nchi za maziwa makuu, haswa Wahutu. Uganda ilikuwa inakaliwa na Wahutu, ni nchi ya Wahutu. Rwanda ni nchi ya Wahutu. Kenya ni nchi ya Wahutu. Tanzania ni nchi ya Wahutu. Burundi ni nchi ya Wahutu. Kongo ni nchi ya Wahutu. Lakini hizi nchi mpaka sasa ziko zinamilikiwa na wageni, ni kwa sababu ya kusinzia kwetu na kuzubaa kwetu na kujifanya kwamba sisi ndio wema kuliko Mungu. Lakini tukienda mbali sana kwenye ujenzi wa mnara wa Babeli, kabila lilikuwa moja na lugha moja, lakini ambaye alifanya mamlaka ya kuleta makabila tofauti ni Mungu, na Mungu ndiye anajua makabila. Lakini Mungu ameweka makabila, sisi tunataka tuvute makabila. Ni jambo la kushangaza sana. Hivi tunaweza vuta makabila sisi? Na kila kabila linakuwa na sehemu yake. Kwa leo kila kabila linakuwa na sehemu yake, lakini sisi tunabagua watoto wetu wa nyumbani, tunakaribisha watoto wa jirani wamiliki haki za watoto wetu. Huo ni wema au ni nini? Au ni ulemavu? Kwa hiyo nataka kusemea hili kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya yale yanayoendelea katika nchi zetu. Wakati Wahutu ndio tunaongoza pale Uganda, ni kwa sababu Uganda ni nchi yetu, ni sehemu yetu. Sisi Wahutu tulipigana vita kupiga ndugu yetu Muhutu. Tunakuja Burundi, Wahutu walinyang'anywa mamlaka, lakini hapo nakumbuka walisaidiwa na wazungu. Lakini baadaye miaka ya 1980 na kidogo walijitokeza na wakafaulu kuregeza mamlaka ya nini, ya wale Watutsi, ingawaje walisaidiwa na wazungu. Na wakati ilionekana kwamba wanataka kupata ile kuchukua mamlaka yao, wakafanya akili zao tena wale wazungu, wakaleta yule Ndadaye, wamesha muingiza elimu mbaya ndani yake, eti demokrasia, sijue sheria ya kibinadamu, haki ya kibinadamu na nini. Laurent Kabila naye akajitokeza. Rwanda, Muhutu wa Rwanda ndo alikuja kugombanisha ndugu yake Habyarimana. Pasteur Bizimungu mnamjua, wengine wanamjua. Alitoka Uganda na mambo ya ajabu, akafikiria yeye ndio mwanzo mwisho, unasikia. Lakini sasa ilikuwaje? Paulo Kagame alimuonyesha kitu, akamshika akamweka ndani kama mfugo wake, na leo ajulikane kama ameshafariki au kama angali hai. Unaona kazi tunazozifanya sisi Wahutu za kiupumbavu. Jambo Papa Rajabu, habari ya siku bwana. Sisi tunashukuru Mungu, tumefika tarehe 31 mwezi huu wa 12. Tunashukuru Mungu kwani ndiye ametuwezesha tufike tarehe ya leo. Mungu wetu ashukuriwe sana. Nilitafuta kusema juu ya info yetu ya asubuhi, kulingana na jinsi tulisikia habari zenye zikwako, jinsi mambo iko yanatembea. Jambo la kwanza tunashukuru sababu watoto wetu wanaendelea kujitahidi kupambana hii vita, na tuna uhakika na matumaini ya kwamba pamoja na Mungu vita hivi vitakuwa na mwisho. Tuna ile matumaini na tunajua ya kwamba kwa muda na wakati Mungu akitaka, Uvira itakombolewa na nafasi zingine zitakuwa zimeachiliwa na maadui. Lakini jambo moja nilipenda kupana kama vile ushauri, kama wenzetu wanataka wapambane hii vita na waishinde, waachane na mambo ya marezo sosio ambayo iko inapitika kila mara, waachane nayo kabisa. Kwani wakitembelea kwa ya marezo sosio, Uvira ilianguka
kenye kilichochea Uvira kuanguka ni mitandao ya kijamii, marezo sosio. Kila mtu iko na vyake. Nani adui akaleta panike ya ajabu na watu wakaisadiki. Adui hakukuwa na nguvu, hakukuwa na uwezo wa kukamata Uvira, lakini kupitia marezo sosio batu bana panike mpaka kiasi adui alipata nguvu, na tukashtuka tayari maile fujo ya mitandao, maile fujo ya marezo sosio, akaingia Uvira. Sasa jaribu kuhamasisha watu waachane na hizi habari za kuleta mapanike ku marezo sosio, sababu ukapigana na mtu asiyesema, wenjo uko na lalamika, wenjo watu wanaonaka kama umeshindwa, sababu uko na lalamika. Mwenzako ananyamaza kimya, anakupiga kimya kimya na anakushinda nguvu, sababu wewe hauna muda ya kunyamaza kimya. Wewe unawaza kulalamika yako ndio itakuwa msaada, kumbe ule mwenyenye mnanyamaza kimya iko anakupiga chini chini na anakutia anakudemoralize, akili inapotea, unashindwa kabisa. Ile nilishaiona, tuko nayo sisi Wakongomani. Adui hajafika karibu, balisha tangaza kama maana yake basi vitu vinakuwa nguvu. Sawa vile niko nasikia kwa mitandao yetu, maredio bako banatangaza kama jeshi la Rwanda lote lilishakuwa pale Uvira. Haiko mzuri. Pigana na adui, hata bakuye maelfu na maelfu, pambana naye kimya kimya, pana vya kutangaza kwa maredio. Munaweza jua kama wameingia, munahamasisha wenzetu kimya kimya, muko na maapare, mnawambia bwana FARDC na wazalendo hapa kumeingia adui bako ota, mujipange sawasawa gisi mutabapiga. Kimya kimya, haiko population njo ya kutangaza siri za adui za guvernema kwa adui. Maana yake bako banampatia adui nguvu. Ile nilitafuta niiseme na nikusukumie ile habari ya kwamba ile sio mzuri. Ujaribu kuhamasisha watoto waachane na zile makelele zenye bako nazo. Jua haijaleta neema kwetu, bali italeta kushindwa kwetu. Asante, nawaza umesikia na utaitendea kazi, sababu najua wewe ni leader ambao najua kupanga vitu zaidi ya sisi. Sababu kupanga vitu navyo ni akili zingine, tunaweza sema kwa madhaifu, lakini wewe unapanga, unatia kila neno kwa nafasi yake na vitu vitatembea vizuri. Ndio vile ndugu yangu, nilipenda nizungumzie hilo kusudi ulifanyie kazi juu pale kwenye huko njo kwenye tunaaminiaka sana. Sie tunasikiaka roho zetu zinatunzwa kupitia pale kwenye huko roho zetu zinatuliaka. Sasa tuko tunakusikiliza, zinatulia, sababu wewe unaendaka huko ndani huko kuuwanja, unasikiliza vyenye viko kuuwanja, unajua vyenye viko mjini, kila kitu unakisemaka na unakiona kwa macho live bila kuambiliwa na mtu. Ndio maana mimi naupendaka kufuatilia Baraka TV, sababu ni radio ya mtu ambaye nasimamiwa na watu wazima. Wewe na Roger Seko antuka nilifurahia sana gisi muko mnatuletea habari
na wakati tunazipokea tunazifanyizia kazi, zinatupatia gisi ya kuingia kati na siye tutoshemo mawazo ingine yenye tunaweza wasukumia kusudi mambo itembee vizuri. Jaribu kabisa kuhamasisha wenzetu. Ni sawa, lakini na pole sana na kazi. Niko nazidi sana kupata hiyo kuongea. Ajisi ungetu kwa naenda. Mkiwa yangu kweli ni yeye. Na kweli tabaki yako kweli hata mfanya yake haya. Ule bwana ule Tshisekedi ule ashatuzisha. President ashatuzisha mu realite. Ukiangalia ba colonel beko atuma bakuna superviser action nani. Bakuna superviser ma opération ba general bote ni bale ba mixage bikassage. Sasa ni kitu kemwe mko shina comprendre. Kama hii vita mnapenda muweze grand frère, muachane na FARDC ishaleta haya. Nyamenye donc ampasha atafanyia confiance atakukue nini? Bali bashaleta haya basha tuzarau mubaya. Donc ni bitu bya kuluma sana. Bora si ata civil anakuwa très. Bora civil anakuwa mtu wa kupenda makuta, hapana soda. Bali bashatupatisha haya sana. Siui mko naona bitu gisi biko naenda. Siui kama mko naona vraiment bazalendo kama tajiorganize opeki kivyabo magi kusikuya sio hivi na hii colonel iko naongea na baba nani ba M23 nini atafanya bya butretre, alafu mnaanza mzireke mko na mwakizie kuleta gani iko na kamata ba tretre na bafunga. Siyo kama ulifataka nani moya discours mwa kusini banamwambiaka ke kosa gani yenye uwezi uumia, akasema ni trahison. Trahison. Uko unaonesha mtu meno kumbe nyuma mgongo wako ukimpatia mgongo wako kuchomeka takisu. Una comprendre trahison. Mais mimi kwa shangala manke kuko ngine mfunta kuambia kuhusu ule mwenye la voix du Kivu. Nani journaliste nana mfatafata. Ule bwana anaanza tuletea mazarao. Naanza sasa zarolisha na pays na bazalendo na ba FARDC. Vraiment ule bwana mumshughulikie. Iko na maneno mwa kuluma sana kuo. Iko na maneno mwa kuluma sana kuo kale ka bwana. Mkashughulikie hizi si batu ya kuno Kivu na Sud Kivu. Ni damu zetu ndio zinakuwa za kusinye kama contrat za kufanya kama koro manini. Bwana sisikia kule Makasai ama kule vile Kinshasa kuko ba rebel wajitokeza mkapitale benye hivyo bakino wataenda sinye makoro na madamu ya batoto yao. Mpaka sio watu wa chini kumaeste kumano. Donc tu disais vile. Wakisha tunataka député wetu sisi tuleza voter kwa nguvu yetu anze simama ensemble. Bro kunyangana kata buko nekala mule ya kusemi ataki kitu. Bala vite kamera. Ndio maana baba wa Mushi grand frère. Vraiment mimi maneno yangu ni kweli. Mimi naongea njo kweli. Kwa juu kweli kwa kina angalia sio ni mtu fulani na ni mtu fulani kweli na kwa na justice. Bali vite kamera bali. Ifo kwanza bambiaka ni bamushi bashawisha makabila ya watu wa mingi sana bali bamushi. Ukiangalia kutoka Banyarwanda mwali magupe yabo ya M23. Ingine sha yote ingine bengine ba elite bibiko nabo wanguvu sana ni bamushi. Unakomprendre bamushi basha tuisha sana ku Kivu. Ifo kubambiliaka ile matabia yabo ile ya butretrisme na ile hii nani hii gouvernement isiujia tena bana franga abakoki na franga bote kama ile Bukavu bali kama taka bila hata kupiga risasi bote wale bamushi wanasema bamushi kwa na franga bote ni bajera Kabila bote batumikisha makuta Joseph Kabila. Mushi kwa na franga alitoa wapi mushi? Mtu anatoka Bukavu mpaka kule Misisi na Migulu. Yuko na franga alitoa wapi? Mushi alitoa wapi franga kwa kuuzisha watu bugebure. Eske Bukavu nyabo upe kile Bukavu ni nani? Ni capitale provinciale. Kila mtu kuna kwa kufilashe mais pale nifasi ya watu wote kutanana. Vraiment grand. Kama muoni bien, Tshisekedi na yeye biko yemo. Nikoza tayo ujue ngine mtumiaka yemo. Nikwambiaka hivi, ye gouvernement zazarau hii vita. Nikuzarau vita. Kusarau vita niko naona. Kwa shatuzisha kani haya. M23 haina uwezo ya kupiga basoda wa Burundi, ya kupiga basoda wa Kongo kuchangana bazalendo. Haina ile uwezo itaitoa wapi? Unijibie sasa vile mtu uniambie peti yangu ni hivi. Abana ile uwezo. Sa probleme ni nini? Vraiment mimi sasa niko naona FARDC bazalendo yo niko nasema Mungu
Mungu